Haya ndiyo maajabu makuu yanayotokea pindi unapofanya tendo la ndoa. Tukianza moja kwa moja, ni unapofanya tendo la ndoa, pale unapomfikisha mwanamke kileleni, unamsaidia afya yake kuimarika na kumpunguzia hatari kubwa ya kupata magonjwa kama magonjwa ya moyo, kansa ya matiti, na vile vile hata kumpunguzia msongo wa mawazo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unamfurahisha tu, lakini hapana, kuna vitu vya ajabu vinavyotokea. Ndo kama hivi unakuta kwamba unamzuia kupata na magonjwa kama haya, kwa sababu tunajua jinsi gani kansa ya matiti inavyosumbua wanawake wengi na haya magonjwa ya moyo yanavyosumbua wanawake wengi. Sasa pale unapofanikisha kumfikisha katika kileleni, unamsaidia haya yote. Tunaona jisikia nilivyokuwa maajabu tendo hili la ndoa. Okay, tukiendelea zaidi, ajabu lingine ni kwamba pindi mwanaume unapotoa mbegu, twende sawa, pindi mwanaume unapotoa mbegu, jumla ya mbegu zako hufika hadi 1,300,000 kwa tendo moja tu. Yaani unavyofanya tendo lako moja, ni unatoa zaidi ya mbegu 1,300,000. Lakini cha kushangaza ni kwamba ni mbegu moja tu kati ya hizo 1,300,000 ambayo inaenda kuzalisha mtoto inapokutana na yai la mwanamke lililo tayari. Kwa tunaona jinsi gani kwamba tofauti kati ya mbegu milioni mia tatu na mbegu moja tu. Nini kitu cha ajabu sana. Okay, tukiendelea zaidi, kwamba ajabu lingine ni kwamba kwa kawaida mwanaume hukaa kileleni kwa wastani wa sekunde 6 tu. Na hii wote asilimia kubwa wanaume, kila mwanaume anajua na hii kitu ninamkuta, hamna ambaye anazidi zaidi ya sekunde 15 wala wapi. Ni sekunde 6 tu pindi anavotoa mbegu anavokuwa kileleni. Lakini kwa mwanamke, yeye anafikia kukaa sekunde zaidi ya 14 hadi 20. Unaona ajabu hiyo? Yaani yeye huenjoy na yaani anaenjoy kwa kuwa muda mrefu kileleni kwa sekunde 14 hadi 20. Tunaona jinsi gani ile tendo la ndoa lilivyokuwa na maajabu. Okay, tukiendelea zaidi ni kwamba tendo la ndoa hupunguza kwa asilimia kubwa maumivu ya kichwa. Sasa hii naiongea kwa kuwa kuna utafiti tayari ulishafanyika huko wataalamu wa saikolojia na kwenye chuo kikuu cha Mindset ambacho kiko Ujerumani. Sasa hao wachunguzi walibaini kati ya watu watano, kwa sababu walichukua watu watano na kila mtu alikuwa na maumivu ya kichwa. Kwa sasa kila mtu na maumivu yake ya kichwa akawaweka katika chumba na ili wafanye mapenzi, ili wafanye tendo la ndoa, ili wachunguze ili kweli ni tendo la ndoa linasaidia kupunguza maumivu ya kichwa. Sasa cha kushangaza, kati ya watu hao watano kuna mtu mmoja tu alitoka na kukiri kabisa hana maumivu ya kichwa, na hili swala lilichapishwa kwenye jarida na kupitishwa mwaka 2013 na ikatangazwa kabisa. Kwa sasa tunaona jinsi gani kwamba maajabu yote yalotokea kwenye tendo hili la ndoa. Ndo hayo loandalia. Please subscribe hapo chini.